na sita daladala machungwa ha dala ndio hiyo da yusa sita si afika pebando ne salamu soili akasia mwashikia daladala yuwapita mjue tuko saa 6 hizo kama na haya yusi wabita daladala isiro ina ndiyako ya daladala yuti ila Jackson yune Mombasa ne nuko shago na abika shago kethi abia andoa medha me chizi ngwenda hii veromwe kalamu isi hii kapamu hithena kipindi kingi kia hii mundu yongethe tibaya musuili mana na ye moko tiki wete atona kweka no ukuno wa mutwe akamanondo kweka pe andu witha yuta yuwe town yuwe kiwelwani we nuko kethia mwana na guvero mwana mwana ni wathengia ko mwana othero ngo na dibi ya bianga ha ya ndo za simo e mwana othero na kwa mboma thi omba o za isu ko we kusie e ga ngut mwana ma thi omba mwana ya ani dibi kamusi kethia mundu embia mwana Jackson mwana ni gwa mwana mwana we thwa Mombasa ya ngo mashika wa mashika na ke sa isu ndesi gusa cha mkokoteni ngai aliomu ya kibalua cha kwa nicha udhio cha mkokoteni Mombasa leo ndeni na la kuna la ni ukusiti na sitie yiyo toy ngolo mondo akwa ti ngolo ni ngolo yiyo ni ngolo ona ndambe ti emba akita ungula ngata ma kwa hata kana ni kata ni umeba ni tedheke hivi ni vizuri kufanya kazi nyena atoa mayoma kwa mbola mbola season ya matunda ni yuka ikadhea ya thea na kula nitafanya nini sasa Niona kama nene pastor mwe, mundu ni wewe ani na ina acha waambia hii. Si unaweza makanisa ama nene imeandika ndo makina cha wao. Na utu ike kiateka au katuta kanisa au kavango la ipila, sio isi ya kanisa ikadhea, na asia nitakubali. Na ndiko kanisa. Na dhukumie kanisa ni kudhamba sia sio kudhamba kanisa, kuikata kazi yote ya kiateka. Toka huyu acha ina pastor tukanywa. Na kula kuibwa. Wewe yani na faithful. Kumi ya taithi mono. Yeah. Ina umasi ya kilungu chile kumi. Ndiya wa ya kilungu. Chao na faithful. Na ndiya nga imwanyi. Numasi ya kilungu. Kenodo nene senga hii. Na uwe nenge mbathi. Ni ina neyo. Na suyo mwene studio. Ukabisa. Nene. Ndi nina save mbola vero. Baka nesoma daga studio. Nikaanza kurekodi pole pole. Na umela.